Hey guys, mambo vipi? Naitwa Prince Nicholaus, ni mwanzilishi na mwendeshaji wa programu ya Dream Online Academy. Hii ni programu ambayo inawasaidia wajasiriamali mbalimbali kama wewe, mbinu za namna gani unaweza kutumia mtandao wa Instagram pamoja na Facebook kuweza kunasa wateja. Na leo hii nimekuelezea vitu viwili ambavyo huwa watu wengi vinawachanganya. Nimeelezea CPC pamoja na CPM. Kwa wale ambao wanatengeneza matangazo ya sponsored, nafikiri mtakuwa mmeshakutana haya maneno yameandika CPC au CPM. Kwa leo nitaenda kuelezea ni maana hizi haya maneno mawili CPM pamoja na CPM na namna gani vinavyofanya kazi. Kwa karibu sana kuwa na mimi na tunaenda kuanza darasa letu. Kama tulivyosema, leo tunaongelea nini maana ya CPC pamoja na CPM. Hizi ni njia tofauti tofauti za zabuni kwa usambazaji wa matangazo ya Facebook, na utazitumia kulingana na lengo lako ni nini. Tukianza na neno CPC, CPM. CPM inamaanisha kwamba gharama elfu mile, yani cost per mile. Hichi ni kiwango gani unataka kulipa ili kufikia watu 1000 kwenye Facebook na matangazo yako, kwamba ni gharama ambayo utalipa kutokana na watu 1000 watakaoangalia tangazo lako katika Facebook. Kwamba kama umeupload, umeweka sponsored yako, kwa wakifika watu 1000 kuna gharama utakuwa unalipa, maybe ni $1, $2 au dola kadhaa. Tunapendekeza CPM kwa kampuni, kwa kampeni za ushiriki, yani zile kampeni za engagement. Kama unataka kufanya engagement, basi ni bora ukatumia hii CPM, lakini vile vile kwa kampeni ambazo zinaendana au zinalenga zaidi kukuza chapa, yani branding. Hii tunaita ni branding. Kama unataka kutengeneza kampeni ambayo ina lengo lake ni kuengagement au kubrand biashara yako, basi CPM inakufaa, au kupata bidhaa za ziada kwa wale ambao wanafanya biashara labda, yani tunachukulia hii kama kwa wale watu ambao wanatengeneza awareness kwa wateja wao, yani hawataki kuuza lakini wanataka kutengeneza ukaribu kwa wateja wao na kujibrand zaidi, basi hii njia CPM inawahusu. Ina maana kwamba wewe utalipa kulingana na watu watakaoona tangazo lako. Lakini kwa wale watu ambao wanataka sasa, wanalenga kupata faida katika biashara zao au sponsored yao, ina maana kwamba unataka labda kupata mauzo mengi katika biashara yako, njia hii ya pili na kuhusu ambayo inaitwa CPC. CPC inamaanisha gharama kwa kila bonyeza. Ina maana kwamba ni cost per click kwa lugha ya Kiingereza, na ni kiasi gani unalipa kwa kila kubofia, yani kwa kila click itakayofanyika katika tangazo lako. Unataka mabadiliko kama vile traffics, kupata traffics wengi. Na maana traffics tunaongelea ni watu, au kama vile tunaweza tukaweka katika mfumo wa wateja kwenye wavuti wako, yani website. Kama una website, basi hii njia inakuhusu. Au kwenye tovuti yako ya kampeni. Kwenye tovuti hapa tunaweza tukongelea labda ni WhatsApp, message au kupiga simu. Kwa katika CPC huku ndio kuna vitu vingi vya kujifunza katika CPC. Kwamba wamekwambia kwamba unaweza kulipa kwa kila click, na click yenyewe wamekwambia hapa kwamba inaweza kuwa ni click ya website, ina maana ni website click au link click. Kwa hiyo kuna vitu vingi ndani ya CPC, kuna vitu kuna click zaidi ya tatu. Ya kwanza ni click kama click, ya pili ni website click, na ya tatu ni link click. Kwa hiyo lazima uwe makini. Tutaenda kuelezea kimoja baada ya kingine hapa. CPC ndio njia ya kutumia, inakuweka katika udhibiti wa bei ya kubofya, na ni bora kwa upimaji wa mgawanyiko. Na maana hii CPC inakuweka katika udhibiti wa gharama unazotumia katika matangazo yako. Na maana wewe utaweza kulipa kulingana na watu ambao wameclick
wame take action, maana wame click katika tangazo lako na si kuona. Ina maana huyu wa kwanza ambaye analipa kwa CPM, huyu analipa kwa watu walioona. Ina maana ikitokea ameona watu 1000, basi wewe utalipa kwa 1000, lakini huyu mtu aliyechagua kulipa kwa CPC, ina maana ikitokea ameona watu 1,000,000 lakini wame click watu 10, basi nitalipia kwa wale watu 10 walioona, walio click, na sio watu 1,000,000 walioliona tangazo langu. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani unavyoweza kusave gharama kutumia njia hii ya CPC. Na kwamba unatakiwa uwe makini kwamba ikiwa umeweka mabonyeo ya wavuti, yani website click, kama lengo la kampeni yako, yani campaign objective, hii sio njia ya kubonyeza. Hiyo si sawa na kubonyeza. Yani kubofya sio sawa na kubonyeza. Kubonyeza ni kubonyeza na kubofya ni kubofya click. Kubofya kwa wavuti si sawa na kubonyeza. Kubofya kwa wavuti si sawa na kubofya, yani kuclick. Kubonyeza ni kubonyeza mahali popote katika tangazo lako, wakati yani hii tunaongelea click. Na maana click ni click ambayo inafanyika popote tu, mtu akiclick katika picha, click kwa mfano umeandika maelezo mengi pale juu, akaclick labda kuna neno limetokea learn more au see more, yani kusoma maelezo mengine pale, basi itahesabika kama click. Yani click ni click yote ambayo itafanyika katika tovuti yako, katika tangazo lako. Ndio maana nimekwambia unatakiwa makini sana unapokama umetumia njia hii ya CPC, ndani yako unatakiwa makini kutofautisha kati ya click, link click pamoja na website click. Na maana hapa nimekwambia kubofya kwa wavuti sio sawa na kubofya, yani kuclick. Kubofya yani kuclick ni kubonyeza mahali popote kwenye tangazo lako, wakati ubofya wa wavuti au link click ni bonyeza ambayo inakwenda kwenye wavuti yako, yani tunaita ambayo ni click, link click au website click. Hii ni click ambayo inaenda moja kwa moja katika website, katika link ambayo umeweka pale. Maana kama uliweka ni link ya kwenda katika website yako, kwa mtu akiklik ile link, ina maana wewe ndio utalipa. Akiklik sehemu nyingine yoyote hawezi kulipa, isipokuwa mpaka akiklik katika ile link ambayo umeiweka. Kwamba kama uliweka click link aje katika WhatsApp yako, basi akija akiklik link ya kuja katika WhatsApp yako ndipo utalipa. Kwa moja unaweza kaangalia moja kwa moja hapo, utakuwa umejitengenezea ni mteja moja kwa moja. Maana mpaka mtu akiklik kuja katika website yako, ina maana kitu cha kwanza kashakuka anayohitaji na kina ile tangazo uliloliweka, au kama ni bidhaa au ni huduma unaitangaza, basi huyo mtu tayari anauhitaji na hiyo bidhaa. Kwao ni kazi yako sasa wewe kuanza kumconvince na kumtengeneza kisaikolojia ili aweze kununua kutoka kwako. Kwao hii ni ndio njia ambayo inapunguza zaidi gharama, lakini inatoa matokeo makubwa. Hii inatofautiana kulingana na jinsi ya kiungo, yani link kilivyokuwa kwenye tangazo lako, yani click ya hiyo link yako iko katika maeneo gani katika tangazo lako, na ni wangapi wanabofia badala ya kubonyeza kuingia na kadhalika. Yani inatofautiana kulingana na watu ambao wana click au wana click link. Tushaona kwamba click ni click na link click ni link click. Click ni seni click ni kubonyeza sehemu yoyote tu katika tangazo, lakini link click ni kubonyeza katika linki husika. Kwa hakikisha kama umetumia njia hii ya CPC, hakikisha umeweka katika destination yako umeweka iwe ni link click, na usiache tu iwe CPC. Lakini vile vile chagua CPC kwa uboreshaji wa wavuti, lakini weka macho kwenye bei kwa ubofya wa wavuti kila wakati kampeni zinapopanda. Na maana kwamba lichakuwa bado hii kampeni ya kutumia CPC, njia ya CPC ina matokeo makubwa, lakini vile vile bado unaweza kucontrol mpaka gharama ambayo utalipa kulingana na CPC. Na maana kwamba tukisema control gharama, ina maana hakikisha katika CPC umeweka kiwango chako cha mwisho, kwa sababu CPC huwa zinatofautiana kila siku. Kwa leo inaweza ikatokea CPC iko 0.6, ipo 0.03, ipo 0.04, kwa hiyo huwa zinatofautiana. Inafika kipindi inakuwa 0.05, 0.07,
na vile vile inatofautiana kulingana na nchi. Kwa hiyo kama tangazo lako umeliweka na kuwa ni worldwide au labda tunaenda nje ya Tanzania, hakikisha umeweka control ya click yako. Kwa mfano, unaweza ukaweka control kwamba 0.0 kiwango chako cha mwisho kulipa ni 0.07. Kwamba ikitokea siku hiyo CPC imepanda labda mpaka 0.08, basi wewe hutaweza kukata pesa yako. Watasubiri mpaka siku CPC ikishuka, kwa mfano ikishuka katika mpaka 0.05, ndipo wewe tangazo lako utafanya kazi. Kwa hiyo hakikisha kwamba umeweka hichi kiwango cha kucontrol gharama. Hii ndio maana nimekuambia CPC ina vitu vingi, na ni njia ambayo inaweza kutumika kwa watu ambao wanahitaji kupata mauzo mengi kwa kutumia gharama ndogo. Ina maana kwamba ukilinganisha mtu aliyetengeneza kampeni ya kwa kutumia CPM na mtu aliyetumia CPC, watapata matokeo tofauti. Mtu aliyetengeneza CPM hataweza kupata matokeo yoyote, lakini atatumia gharama kubwa, lakini mtu aliyetengeneza CPC ataweza kupata mauzo makubwa kwa gharama ndogo. Kwa kama ungependa kupata kujifunza zaidi kuhusu njia hii ya kutengeneza kampeni kwa kutumia CPC, hakikisha unawasiliana na sisi. Tuna mafunzo mazuri, tunafundisha namna gani unavyoweza kutengeneza kampeni kuanzia mwanzo hadi mwisho, njia gani ya kuweza kujitangaza, namna ya kuandika matangazo mazuri na yatakayovutia katika mitandao ya Instagram pamoja na Facebook. Na vile vile kwa wale wote ambao wana matatizo, account zao zimefungiwa za kufanyia matangazo, account zimekuwa disabled, vile vile wana madeni katika account zao za kufanyia matangazo, na deni kubwa katika account yako ya kufanyia sponsored na umeshindwa kufanya sponsored, tunaweza kurudisha account yako, tukafanya ukaendelea kufanya matangazo sponsored ya sponsor katika account hiyo hiyo ambayo unadaiwa, bila kubadilisha account wala bila kubadilisha page. Kwa hiyo hakikisha unawasiliana na sisi tuweze kupa huduma hizi, na huduma zetu tunazitoa kwa gharama nafuu zaidi. Unaweza kuwasiliana na sisi WhatsApp kwa namba ya 0622241080. Kama uko interested na ungependa tukufuate, vile vile kwa wale ambao wako Dar es Salaam wangependa kutengenezewa account zao ziweze kusponsor, huenda hujawahi kusikia kabisa namna gani, nini maana ya kusponsor, basi wasiliana pia na sisi. Tuna masomo mahususi, tunakufuata mpaka ofisini kwako, tunakupa huduma kwa gharama nafuu kulingana na mahitaji yako. Asante sana na nikutakie siku njema.